kofia kwa hewa, kofia kwa hewa, kofia kwa hewa. Panda ile, panda ile, panda ile, panda ile. Hey, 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 hey. Asanteni. Joho mabe. Kuntie. Omor. Mambo. Mukongangari. Mukongangari na chama ya ODM. Bas. Kwanza mimi ningependa kutoa shukrani zangu kwa gavana wetu Gladys Wanga kwa kutukaribisha katika kaunti ya Homa Bay. Nataka niulize Homa Bay. Nataka nifanya nini? Juzi niliona watu wengine wakitembeza picha. Ati sijui walikuwa Homa Bay wakifanya uchaguzi. Mliona hao? Ati wakasema ODM si, I mean Homa Bay sio ngome ya ODM tena. Inawezekana hiyo? So Homa Bay ni ngome ya chama gani? ODM. Mimi nataka niseme mambo machache. Leo asubuhi nilipokuwa nikija huku, kuna mtu alinikuta pale Wilson Airport. Akaniambia gavana wa zamani wa Mombasa unaenda wapi? Nikamwambia naenda Homa Bay. Akasema unaenda Homa Bay kufanya nini? Naambia kusalimia mandugu zangu. Alafu tukapiga story. Nikaeleza yeye mimi naamini kwamba 2027 serikali itakuwa ni serikali ya ODM. Ati yali nambia o, nyia mjui kujipanga. Nataka niwaulize wana Homa Bay, tutajipanga ama hatujipangi? Tutajipanga ama hatujipangi? Hebu nenushane mkono ambayo tunasema tunajipanga. Na mimi nataka niseme, mimi kama Hassan Ali Joho, nasema hapa leo Homa Bay, sisi kama ODM tumeibiwa kura mara nyingi, lakini nataka kutoa ahadi 2027 hawezi kutuibia kamwe, hawezi, hata sijaribu. Kwa sababu wakileta noma, tutaleta noma mbaya sana. Tumeona hiyo? Wakileta noma tutafanya nini? Noma. Na wakileta mbaya, tutaleta mbaya sana. So ikikiwa ni noma ni nini? Noma. Na kama ni mbaya? Kama ni noma? Kama ni mbaya? Mimi nataka niwaulize. Nataka niwaulize na kugotea bro, sijali. Nataka niwaulize. Mko tayari kuunda serikali? Mko tayari? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wote aliyoko hapa na ambaye hayuko hapa, tafadhali enda ujiandikishe katika chama cha ODM. Chama gani? ODM. Chama gani? ODM. Ndio ikifika 2027 saa moja asubuhi serikali ni ya ODM. Ndiyo tutatue shida. Watu wako na njaa. Watu wamesota. Watu wamekosa pesa mfukoni. Na watu, and I want to say this. Suluhisho, na naambia serikali iliyoko sasa, suluhisho ya kutatua shida za Wakenya sio kulipisha ushuru tu. You cannot want to develop a country purely on tax collection. You can only develop a country when you get every citizen to participate in building the economy of our country. Sina mna hiyo? So uwezi kuweka mipango ambaye itafanya mtu awe maskini zaidi. Asa ukichukua tax yote leo, kesho atalipa nini? Si atafunga biashara? Na kama tegemeo lako ni kutumia wananchi tu walipe kodi ujenge nchi, unaumiza wananchi. Kwanza unachukua kodi, alafu unaenda kununua mifuko ya changaraa na mawe na mchanga, unaambia Wakenya ni fertilizer. Hiyo inawezekana kweli hiyo? Inawezekana hiyo? Inawezekana? Ndio maana mnajua sera ya ODM iliweka mahitaji na maisha ya watu kati ya mazungumzo ya chama na uongozi wa kitaifa. Sina mna hiyo? Ndio maana nataka mujipange katika chama chetu cha ODM. Tumekubaliana? Unajua mkiniona mimi hapo mmeona Raila Odinga, eh? Mnajua hivyo, eh? Mimi nikiwa hapa ni hii sura ni yangu tu, lakini ni kama nani? So nikirudi nikiongea na baba leo nimwambie nini? Watu wa Mwambeo wamesema nini? Watu wamesema nini? Watu wamesema nini?
hatuna mchezo 2027. Mimi nataka nikirudi nyumbani niambie Raila Odinga, nimekuwa Homa Bay na watu wamesema safari hii mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, boma kwa boma, village kwa village, maeneo kwa maeneo, watajipanga vizuri kwa njia ya kueleweka. Ikifika 2027, serikali saa moja usubuhi ni serikali ya chama cha ODI. Si namna hiyo? Wewe ukiniangalia mimi, kwani siwezani na mimi? Wewe unaniona mimi? Unaniangalia mimi? Kwani mimi siwezani na hao? Naweza siwezi? Naweza siwezi? Ndio mimi usemanga namna hii. Mimi mwenyewe niko na ambitions. The only thing that can stop me kusonga mbele ni baba tu. Baba tu. Baba akiwa pale mbele sisi tuko nyuma. Si namna hiyo? Baba akiwa mbele sisi tuko wapi? Nyuma. Paka siku ile baba atasema haya vijana sasa mfanye nini? Muendelee, sivyo? Lakini kwa sasa hii tuko katika chama imara, kabambe, na kama ni noma, na kama ni mbaya. Mimi leo nimekuja na ajenda mingi, lakini kwa sababu naona hii mvua na viongozi kama Gladu hajaongea, senator hajaongea, nataka niwatie hapa. Tutarudi tena. Tutafanya nini? Tutarudi tena. Tutarudi tena. Tutarudi. Tuseme mambo ya ODI. Tuseme mambo ya ODI. Mheshimiwa Mbadi Jacob, mwenyekiti wa chama cha ODM. Mwenyekiti Ngangari, kuja useme alafu uite wengine. Homa Bay! ODM! Nikesha